hili pia katika gharama muhimu ambayo inaonekana kuifanya ya kuendelea kubakia na mshikamano mliokuwa nao. Thamini vijana maneno za wenyewe, mkuza wenyewe, kusomesha wenyewe. Thamini na kile ambacho anachokuambieni adamu ya kheri. Hii ni neema kubwa kwenu kupata kijana aliyezaliwa hapa akaona uchungu wa kubakia katika mji wake pamoja na maisha yote yaliyopatikana katika hali ya kijijini, lakini akasimama na nyinyi. Naamini baada ya taufiki yake Allah subhanahu wa ta'ala, kisha kijana huyu ndio haya tumeyaona. Mzee yangu ungeweza kukusanya watu na kukusanya kivipi? Mzee ungeweza kukusanya watu alifanya hivi nini? Baada ya taufiki ya Allah subhanahu wa ta'ala. Thaminini sana na thaminini jitihada zake anazozifanya kwa ajili ya maslahi ya dawa katika mji huu. Sikilizeni, pamoja ni mdogo kuliko nyinyi watu wazima, lakini naamini amelelewa katika misingi ya dawa salafia, katika moja ya misingi mikubwa ambayo tunaelekeza katika dawa yetu, albarakatu ala akabirikum, baraka ipo kwa wakubwa zenu. Naamini anaifahamu hilo, tashirikiana na nyinyi pili baraka kwa ajili ya kujenga mustakabali mkubwa na mzuri katika kuweza kufanikisha dawa hii kuendelea kunawiri na kupatikana manufaa makubwa. Kuna tatizo katika kanda hii. Hili tatizo hapa lisiwepo, lidhibiti mapema. Na tatizo lenyewe ni kuwepo baadhi ya vituo kana kwamba walimu hawana thamani. Na hili ni tatizo kubwa sana, na tatizo hili linasababisha kuleta madhara ya uzoroteshaji wa dawa, yaani kutokupiga maendeleo katika dawa. Kuna watu wanaitwa watu wa shura, kila msikiti wako, kuna katibu, kuna mweka hazina, kuna kadha. Hawa wanapeli wakipatikana watu ambao hawana utambuzi sahihi, huwa ni wa kwanza kuharibu katika misingi ya dawa. Na watu wengi au baadhi ya vituo tatizo hili lipo. Sasa hapa isiwepo mapema hii, kwa sababu jambo hili ni katika mambo ambayo yanavuruga harakati za dawa. Ni mwalimu kama kiraka hii, wakati mwalimu anafanya nafasi ya juu au imamu ana nafasi ya juu katika msikiti, kwa sababu yeye ndio msomi. Kama nyinyi mlikuwa mnajua kwamba mnaweza kuwa kutafuta mwalimu wa dini, mwalimu anaweza akaja sehemu, lakini kuna watu hao ndio final say kwa mwalimu. Sasa hili jambo huwa linavuruga sana katika vituo vingi. Sisi tunakuwezesha wewe bwana, si maneno ya sawa. Sisi tunafanya kaida, si maneno ya sawa. Ingawa tunaona ya kawaida, lakini mwacheni mwalimu akuongozeni, mwacheni mwalimu akuelekezeni. Yeye ndio dereva, tena na leseni ya udereva iliyokaguliwa na VECO. Mwacheni afanye kazi yake, isikilizeni, kaeni nyuma. Kama wataka ukubwa, soma na wewe ushehe. Kama wataka imamu, soma na wewe ili uone kama kusoma ni rahisi, lakini wapewe nafasi walimu. Sasa hili tatizo hapa lidhibitiwe mapema. Walimu, imamu awe ndio msimamizi mkuu wa kuongoza taratibu za hapa, mambo yatakwenda vizuri sana.
Hii wengine wazee wa washauri katika hili kadha, lakini final say, msemaji wa mwisho ambaye anaweza kukuunganisheni nyinyi kwa elimu na maarifa na kukuongozeni katika misingi ya sawa, mpeni nafasi kijana wenu katika hili. Kheri itapatikana na Allah subhanahu wa ta'ala atajalia kheri katika hili.